Hii siasa ya 2017 ilinifunza mambo mingi. Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs. Ndio ukipumua tu after election. Akwenda. Sawa sawa. Kwa sababu kama kuna mtu anafaa kuhangaika na kukasirika ni mimi. Imagine tumepiga kura ya rais tukashinda free. Kotini kasema turudie. Nikasunguka kaunti 19 kuombea uhuru kura. Eh? Na ule mtu ametuhangaisha hapa ni Raila. Handshake kafika nani? Hey, Raila sasa ndio wako bedroom state house. Sasa wewe bado unajiweka pressure ya siasa ya nini? Hii siasa wachana nayo. Hata mimi nimeinua mkono. Upepo ikielekea huko chini, wacha iende. Ikirudi kuelekea huko juu, wacha iende. Ikienda north, wacha iende. Ikienda south, wacha. Ikirudi, ikupate wewe ukiendelea na kazi yako. Ama namna gani? Tumekubaliana? Sasa hii siasa usiweke kwa roho tena na isikupatie pressure. Fanya kazi yako na ulale vizuri. Mimi sasa hata mimi siku hizi hainihangaishi. Handshake isikuwe handshake, referendum isikuwe, mimi siku hizi nalala. Eh? Kwa sababu najiuliza suppose niende state house na nikutane na Raila kwa corridor. Hey, uniambia sasa wewe ulikuwa unachukana mimi. Sinitaanza kutafuta corridor ya kuingia state house ndio apite. Sasa hii siasa jameni hii ya matusi na chuki hii tuache. Ama namna gani? Na hii handshake ni mzuri. Why? It tells us everything is possible where there is will. Ama namna gani? Na kuna uwezo ya kusameana hata kama mulikuwa nafikiria mutaonana. Eh? Nani alikuwa nakubali ati Raila na Uhuru hata kusalamiana watasalamiana? Kuna mtu alikuwa na imagine? Hiyo ni mpango ya Mungu nani? Eh? Na Mungu alileta hiyo mpango ndio watu wengine kama Mandago waweze kulala bila stress. Ha? Na mimi najua watu wengi ni ila wasemi, unajua mimi nasema ile iko kwa roho yangu. Watu wengi wamepona. Wamepona. Ni vidonda tu ya mwisho mwisho ndio inaelekea kuisha isha kwa watu wengine. Otherwise, that is how we are supposed to work as Kenyans. Tufanyeni kazi kwa pamoja na tujifunze sasa kwenda mbele. Hata hii siasa inakuja 22. Hakuna haja kufanya siasa ya chuki. Watu wafanye tu siasa, kura ipigwe. Ukimaliza, pumua moja, siasa imeisha, 2027 ngine ikuje. That is how we want to proceed. Lakini, akikuja kwa serikali na kulete fitina. Ndio hiyo mbolea tumekosa. Mahindi haikununuliwa. Ile hospitali yetu ya Eldoret haijengwi. Barabara bypass ndio hiyo imekuwa imeanza juzi ni kama tamambu linawaka ikizima. Lakini yake huko Kisumu sai mataa inawasha kuanzia Kisumu mpaka Siaya. Ma flyover ndio inajengwa huko kwake. Hiyo ni kuunganisha Kenya kweli? Hapana. Lakini kuna watu wawili watakuwa na makosa kama hii Kenya itasimama. Ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto. Hawa kwanza, kabla tuongee maneno ya Raila, wakumbuke mahali Mungu aliwatoa 13 wakiwa ICC, wamekaribia kamba. Mungu akasema weka hiyo kamba chini, watoto wangu watarudi nyumbani. Kama wamesahau, kina wanaina, kumbusheni hawa, kumbusha regularly. Ha? Ya pili, kumbusha hawa. Wakati walikuwa naapishwa mara ya kwanza kule Kasarani, siku hiyo nyinyi pia mlikuwa mmenibariki. Nikakuwa governor. Hata sikuwa najulikana, nilikuwa na sukumu wangu wa askari. Kufika huko mwingine anakimbia, "Wewe wachana huyo ni governor." Sema, "Kwani hiki jana ni governor ya wapi?" Aizuruku huja hapa. Ndio ujue Mungu anainua. Waulizwe na wakumbushe. Ile 2013 walipiga magoti na kuomba. Walikuwa naomba nini? Mimi kama masikio yangu ilikuwa nasikia mzuri, nilisikia wakisema, tuliomba Mungu watu wetu wakuje pamoja na tukipata serikali ni baksishi na tunashukuru Mungu. Nini imebadilika leo?
wanataka kuacha ile azimio na kazi Mungu aliwapatia hiyo 2013. Mimi ningekuwa mzee ningepatia watu advice. Endeni retreat. Nyinyi watu wawili kwendeni muongee huko alafu murudi. Hii maneno haijafikia sisi ama nyinyi raia imewafikia? Hiyo ni mambo ya news, ni mambo ya TV. Kama county ambaye ndio roho ya Kenya, tukae pamoja ndio ile Kenya yote iweze kutulia. Hiyo ndio nataka kuomba. Na kwa siasa tu huko mbele, Mheshimiwa Buzeki, CCM ni uamuzi yako. Hakuna shida. Na nataka tu kuomba wewe moja. Kiti ya urais 2022 unga William Ruto. Kwa sababu William Ruto si kiongozi goigoi. Hata hii serikali ya Jubilee si serikali goigoi. Shida yenye tuko nayo pia Kenya hii, asilimia 30 ama 20 ikiharibika, tunaweka macho kwa ile 20 30 mbaya, tunasahau 70 ile mzuri. Na kuna mwimbaji aliimba akasema, count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. And it will surprise you what the Lord has done. Na nyinyi wananchi, hesabu ile maendeleo Jubilee imefanya. Hakuna mahali, hakuna matatizo. Wewe unafikiri kama watu wananyonya mafuta na niko Eldoret na serikali ya Uhuru yenye yuko hapo Nairobi? What do you expect? Tuhesabu pia ile serikali imefanya vizuri. Ama namna gani? Nyinyi watu wale wanatoka Ban Forest pande ile, ile barabara inatoka Dries. Silame ndio hiyo karibu inaisha. Hiyo ni kazi ama si kazi? Tuko na technical training institutes county hii ambayo vijana wetu wamepata nafasi. Hiyo ni kazi ama si kazi? Tuko na MTC hapa Ban Forest kwa mara ya kwanza. Tuko na Kenya Medical Training College Ban Forest. Hiyo ni kazi ama si kazi? Kwa hivyo kando na matatizo ambayo serikali iko nayo, kuna kazi inaendelea.